Tabia ya ubora wa nafsi ya 63. Matumbawe na lulu haitatajwa tena, maana dhamani ya hekima kupita marijani. Ayubu 28 mstari wa 18. Tabia inayoundwa kulingana na mfano wa kimungu ndio hazina pekee ambayo tunaweza kuchukua kutoka kwa ulimwengu huu hadi mwingine. Wale walio chini ya maelekezo ya Kristo katika ulimwengu huu watachukua kila ufikiaji wa kiungu pamoja nao hadi kwenye makao makuu ya mbinguni. Na mbinguni tunaendelea kuimarika. Uwezo wa kiakili na fikra sio tabia, kwani hizi mara nyingi huwa na wale ambao wana kinyume kabisa cha tabia nzuri. Sifa si tabia, tabia ya kweli ni sifa ya nafsi inayojidhihirisha katika mwenendo. Tabia nzuri ni mtaji wa dhamani zaidi kuliko dhahabu au fedha. Haiathiriwi na hofu au kushindwa, na katika siku ambayo mali ya dunia itafagiliwa mbali, italeta faida kubwa. Uadilifu, udhabiti na ustahimilivu ni sifa ambazo wote wanapaswa kutafuta kwa bidii kusitawisha, kwani humvika mwenyewe nayo nguvu isiyo zuilika, nguvu ambayo humfanya awe hodari wa kutenda mema, hodari kushinda na maovu, hodari kustahimili dhiki. Nguvu ya tabia ina vitu viwili, nguvu ya mapenzi na nguvu ya kujitawala. Vijana wengi hukosea shauku kubwa isiyodhibitiwa ya nguvu ya tabia, lakini ukweli ni kwamba anayetawaliwa na tamaa zake ni mtu dhaifu. Ukuu halisi na uungwana wa mwanadamu hupimwa kwa uwezo wake wa kutiisha hisia zake, si kwa uwezo wa hisia zake kumtisha. Mtu hodari zaidi ni yule ambaye ingawa ni nyeti kwa unyanyasaji bado atazuia shauku na kuwasamehe maadui zake. Ikiwa ingezingatiwa kuwa muhimu kwamba vijana wawe na tabia nzuri na tabia ya kupendeza, kama ni kwamba wanaiga mitindo ya ulimwengu katika mavazi na tabia, tungeona mamia ambapo kuna mmoja leo anakuja kwenye hatua ya maisha ya shughuli iliyoandaliwa kuwa na ushawishi mkubwa kwa jamii.